dawati halina CHADEMA, dawati halina CCM, halina KAFU, wala chama wa aina yoyote. Anayekaa pale kusoma ni mtoto, ni mwanafunzi wa mtu yoyote yule. Kwa masuala ya maendeleo tusiweke siasa. Tuko pamoja ndugu zangu. Kuna mtu hapa, kuna watu wengine tukizungumzia maendeleo wao wanakwenda kinyume cha maendeleo. CHF ni maendeleo. Bahati tulipata mkoa wa Manyara, hamwezi kuipata tena. Hamwezi kuipata. Huyu ni waziri. Angependa bahati hii ende mkoani kwake Tabora, wilaya yake ya Nzega. Lakini kwa sababu ni mchapakazi, hana upendeleo, amependa kwetu. Leo sisi hapa Manyara tunafaidika. Kwa hiyo nafasi hii tuitumie. Ndio maana nimerudia hilo kwamba hakuna siasa. Maana kuna watu wengine akibeba mchama wake anafikiria kwamba ndio ugali wake, ndio maisha yake. Amebeba anatembea na mchama kichwani. Hakuna chama hapa, tunazungumzia maendeleo. Jamani, mmenipata? Mmenipata? Tunazungumzia maendeleo, hatuzungumzii chama. Narudia mara 100 kwa sababu nawafahamu. Nimeshakaa hapa sasa mwaka mmoja na miezi 6. Inatosha kujua kama mkuu wa mkoa naongoza watu wa aina gani, sehemu gani, eneo gani, kijiji gani, tarafa gani, kata gani, na watu wanafanya nini. Maendeleo oye! Mheshimiwa Waziri Kitambala oye! Haya, kazi kwenu. Na mimi nitapita kila kijiji kote. Na bahati nzuri sisi viongozi wa serikali haturogeki. Ukituroga unaanguka mwenyewe, unaanguka. Asante sana. Tupige makofi Mheshimiwa mkuu wa mkoa.